Jumapili nzuri kabisa, tarehe 25 mwezi wa 7 2021, ikiwa ni siku nzuri kabisa ya mpambano wa watani wa jadi, ikiwa ni katika finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi, likipambwa na habari kubwa inayosema kabisa kuwa Kitaumana ni kati ya wekundu wa Msimbazi na Dar es Salaam Africans. Kumbuko Simba Sports Club wao wanatetea kombe lao katika uwanja huo wa Lake Tanganyika kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni huko mkoani Kigoma. Uwanja huo utaingiza mashabiki 17,000 tu, huku wakiwa wanachukua tahadhari ya virusi vya corona kwa kuhakikisha kuwa wamevaa barakoa na kunawa mikono. Gazeti jingine ni gazeti ni Pashe, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema siku ya hukumu imewadia. Simba yasema haina pressure, wakati Yanga ikisisitiza lazima mwali atatua na maana atatua Jangwani. Habari nyingine nasema Coastal Union Mtibwa Sugar za baki ligi kuu. Ni Coastal Union ikishinda magoli 3-1 dhidi ya Pamba FC, na Mtibwa Sugar ikikubali kichapo cha magoli 2-0, na jumla ya magoli kwa Mtibwa Sugar ikiwa ni magoli 4-2, na Coastal Union ikishinda magoli 5-3. Manchester City mguu sawa kwa Grealish. Basi gazeti jingine ni gazeti Mzalendo, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba versus Yanga Kitaumana Kigoma leo. 4-1 matokeo ya mwisho kati ya Simba Sports Club na Yanga katika kombe la FA msimu uliopita, kwa maana kwamba Yanga walikubali kipigo cha magoli 4-1. Sasa leo wanataka kulipiza kisasi cha kipigo hicho, na wakati huo huo Simba nao wakitaka kuendeleza ubabe katika michuano hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup na kuhifadhi kombe lao la Azam Sports Federation Cup. Habari nyingine nasema Coastal Union Mtibwa Sugar za baki ligi kuu. Na habari nyingine nasema waziri wa njenje bendi kuzikwa leo. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba Sports Club wakifanya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mpambano wa finali ya Azam Sports Federation Cup. Habari nyingine nasema TBF yaanza maandalizi under 16, habari kamili katika ukurasa wa 23. Sosha bado yupo sana ndani ya Manchester United. Gazeti Jamvi la Habari lenye linapambwa na habari kubwa inayosema Simba na Yanga mwisho wa mbwembwe mtaani. Simba na Yanga mwisho wa mbwembwe mitaani, mitandaoni leo Leki Tanganyika. Na habari nyingine nasema kwa nini Messi amekubali kubaki Barcelona? Hilo ni swali, basi majibu yake utayapata ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari katika ukurasa wa 11. Na habari nyingine nasema nguli wa muziki Waziri Ali Babu Njenje afariki dunia, kuzikwa leo Tanga. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga ni vita Kigoma. Habari nyingine nasema Mtibwa Coastal Union zabaki ligi kuu. Ni katika michezo ile ya playoff. Kikwete awataka Dar es Salaam kufanya mazoezi, habari kamili katika ukurasa wa 23. Waziri Ali afariki, kuzikwa leo Tanga, habari kamili katika ukurasa wa 21. Huyo ni mwanamuziki mkongwe kutoka katika bendi ile ya Njenje bendi akiwa amefariki. Tanzania Sudani Kusini nusu finali under 23. Tumalizia basi na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kwa mziki huu mtajua hamjui. Gomez kuanza na striker wawili. Nabi ajaza viungo, Lamini ndani. Master Simba Yanga kuoga noti. Mashabiki 17,000 tu waruhusiwa. Refa wa mechi ya leo ni Ahmed Arajiga. Na vikosi vya Simba Sports Club na Dar es Salaam Africans, basi ndio kama hivi ambavyo hapa vinaweza kutabiriwa na gazeti hili la Mwanaspoti, ambapo inatabiriwa kuwa kwa upande wa Simba ambao ni mabingwa watetezi ataanza pale golini Aishi Salum Manula akilindwa vema kabisa na Shomari Kapombe, Pascal Wawa, Josh Onyango
Mohamed Hussein Shabalala, na katika upande wa kiungo atakuepo Kratos Chota Chama, Tadeo Luanga, Bwalia pamoja na Luis Mixon. Katika upande wa shambuliaji atakuepo Chris Mugaru pamoja na John Rafael Boko akiwa ndio nahodha wa mchezo wa klabu hiyo ama wa timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na mfumo ni 4-4-2. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans watawakilishwa na Faruku Shikaro akiwa golini, akilindwa vyema kabisa na Kibwana Shomari, Lamini Moro, Bakari Nondo Mamnyeto na Adayu Msale. Katika upande wa viungo sasa hapa ndio watakiwa wakiwa wamejaa, atakuwepo Muko Kotonombe, Zawadi Mauya, Tuisila Kisinda, Fei Toto, Deus Kaseke, na upande wa ushambuliaji atakuwepo mmoja tu ambaye ni Yakuba Sonye. Mfumo ni 4-2-3-1. Ni mfumo ambao Yanga watakuwa wakiutumia katika kukabiliana na wekundu hao wa Msimbazi. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema uwaje. Vichwa vitano kuvaa buti za Ken Spurs. Basi gazeti hili la Mwanaspoti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.